Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuangalia vitu ambavyo ulikuwa unavifanya Facebook. Yaani ulifanya vitu gani, picha gani ulizozifuta na vitu kama hivyo. Moja kwa moja unagusa isema hapa. Baada hapo unagusa neno setting. Nadhani unaliona. Baada ya kugusa neno setting unashuka chini taratibu. Unaingia sehemu pameandikwa activity log. Utagusa neno activity log. Baada hapo utaweza kuviona vitu ambavyo vyote ulivyowahi kuvifanya. Moja kwa moja unaweza kaangalia hapo. Kaangalia vitu ambavyo ulikuwa unavifanya, ukameneji wa posti. Utaona kama mimi niliposti hapo, nadhani umeona. Itaonesha na tarehe na jinsi nilivyoiposti. Moja kwa moja utaweza kuviona vitu vyako vyote, marafiki uloadi wote, marafiki wote ambao wametumia kwenye Facebook yako, ambao wamekutumia urafiki pamoja na vitu kama hivyo. Karibu sana, usiache kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi bado zinakuja. Karibu sana.